kwa jina naitwa Divaston Jovini, ndio ndio mwenyekiti wa serikali ya Kata Bisibo. Nimeshtuka sana kupata na mshtuko kutokana na tatizo lililotokea la hususan Radi kupiga ng'ombe ambayo imeathiri uchumi wa wafugaji wangu ambao ni wananchi wangu. Mara nyingi nilikuwa tukiwategemea sana kwenye upande wa maendeleo ya kijiji, kama vile tunapokuwa na ujenzi, tunapokuwa na changizo lolote lile linalohusiana na michango mikubwa, mara nyingi wamekuwa ni kipaumbele kwa sababu kipato chao kinakuwa ni kikubwa kidogo kuliko au wengine wakulima. Kwa kweli imekuwa ni hasara kubwa, yaani unafika sehemu na shangao unashindwa jinsi gani ya kutamka unapoona jinsi ng'ombe walivyolaliana, zaidi ya ng'ombe 26. Lakini idadi ya kondoo nao sijajua ni kama kondoo 23. Kwa hiyo ni hasara kubwa sana kwa wafugaji. Kwa majira ya mchana kuelekea alasiri kumetokea tukio ambalo ndani ya kata hii na kijiji hiki tangu na mimi nianze kuwepo ni kwa mara ya kwanza. Tukio hili ni la Radi, ambapo mifugo aina mbalimbali iliweza kupigwa na Radi. Mifugo hiyo iliweza kupigwa jumla ya ng'ombe 26. Walipigwa na Radi na kondoo 23 ndio waliokufa. Japo kuna ng'ombe mmoja bado hajafa, lakini amepata yale madhara yanayotokana na Radi. Na kimsingi ng'ombe hao walikuwa ni wafugaji wanne, ambao kulikuwa kuna bwana Godfrey Kato alikuwa na ng'ombe 7, ndugu Ferdinand Kato ana ng'ombe 11, Pasco Herman ana ng'ombe 5, ndugu Donatus Domisian ana ng'ombe 5. Ndio kutengeneza idadi ya ng'ombe 26. Lakini pia kulikuwa kuna kondoo 23 waliopigwa na Radi. Kondoo hao ni wa watu wawili, ambao ni wa bwana Godfrey Kato mwenye kondoo 12, bwana Ferdinand Kato mwenye kondoo 11. Jumla 23. Hivyo baada ya tukio hili kutokea, nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji hichi cha Nyangoma na mwenyekiti wa kijiji cha Bisibo kunipa taarifa kwamba kuna tukio hili limetokea mahali hapa. Nami kwa kushirikiana na viongozi wenzangu niliweza kufika kwenye eneo la tukio majira ya kama saa 11 na kukuta tayari wananchi wakiwa wameshajaa katika eneo hili wakiendelea na taratibu wachinja ng'ombe. Kimsingi ng'ombe hawa kwa maana ya kupigwa na Radi hawana matatizo yote kwenye zile nyama, kwa sababu mifugo hii ilikuwa machungoni na ilikuwa inaendelea kuchunga. Hivyo kutokana na kupigwa na Radi hakuna madhara yanayotokana na kupigwa na Radi kwa mifugo. Kuna msaidizi wa polisi na kuchangula ambaye ni kwa kata kata nyingine, majira jioni nilipata taarifa kwamba katika kijiji cha Nyangoma kata Bisibo kijiji cha Bisibo kuna tukio la mifugo kupigwa Radi. Hapo nimewahi kufika hapo ili kuweza kuona kile ambacho kinajiri, na ni kweli nimefika, nimeona jumla ya ng'ombe 26 na mbuzi 23, kondoo 23 wamepigwa Radi. Lakini kikubwa nipende kuwasa wananchi, tukio hili ni tukio la kawaida, ni majanga ya asili, si tukio la kutengenezwa na mwanadamu. Hivyo kutokana na changamoto hii ambako imegusa uchumi wa watu, na ni mtu mmoja amepoteza ng'ombe 11, mbuzi kondoo 7, yawezekana akapotoka kiimani akajaribu kuhusisha tukio hili na imani za kishirikina. Nipende kuwaomba wahanga na wananchi wote kwa jumla, tukio hili wasihusishe na imani za kishirikina. Ni matukio ya asili yanayosababishwa na nguvu za kiasili. Ni janga la asili ambalo lina namna yake, huwezi kulidili kwamba nitakabiliana nalo kabla, lakini tunachoweza kuelekeza namna gani wananchi wanaweza kuepukana na tukio hili katika nyakati nyingine zijazo. Cha kwanza ni waase wasipende kukaa sehemu zenye miti, hususan wakati wa mvua, hali ya hewa inapobadilika, wasikae kwenye mvua, wasikae kwenye miti, hususan miti mirefu. Kama kuna miti mifupi, basi wapende kukaa kwenye miti mifupi. Kama kuna miti mifupi tupu, basi wapende kutumia mahema, wajenge vibanda kwa ajili ya kujihifadhi wakati wa mvua. Wasikae sehemu ya wazi, kwa maana kuna uvutano wa asili ambao unaleta Radi. Sasa tayari haya yametokea, awamu ijayo kuanzia sasa tuchukue tahadhari ya kukabiliana na majanga haya ya asili. Lakini jambo jingine, mazingira haya ni polini, naona wananchi wamekuwa wengi sana, ni kusanyiko kubwa la watu. Ni waase au niombe wananchi
wachukue tahadhari zidi ya vitendo vingine vya kihalifu ambavyo vinaweza kutokea. Maeneo haya ni polini, lakini kuna jinsia na jinsi tofauti. Kuna wanawake, kuna wanaume, kuna watoto, kuna wazee. Yawezekana katika kusanyiko hili patokea mtu ambaye akawa na nia ovu, akapenda kutumia kusanyiko hili na hali ya na nyakati hizi za usiku kupenda kutekeleza uhalifu wake. Ni Hermani Binwa Kiguru. Kama ni mzaliwa wa wilaya Biharamulo mkoa wa Kagera. Sasa tangeni zaliwe sasa vina miaka 70. Kwa kweli tukweli kuna miaka zilizopita nisiwako Mnyarwanda tu Kisuno. Lakini sasa nilikuwa na miaka 5 sijapata matokeo kama hayo. Lakini matokeo yametokea leo. Hii tarehe 20 ngapi mwezi wa 2? 18 mwezi wa 2. Kwa kweli ni majanga makubwa ambayo sijaona. Kwa jina naitwa Godfrey Kato. Natoka kijiji cha Bisibo Busota, kata ya Bisibo, kitongoji Nyangoma. Kwa kweli tukio lilivyojitokeza hapa kwa kweli tunaona kama ni miujiza ya ajabu ajabu. Hatujui kinachoendelea ni nini. Labda tu ni bilisi, labda imempotokea. Hatuwezi kujua kwa sababu nini na nini, kwa sababu ni kitu ambacho kiko uwezo. Mimi serikali naomba kama inatusikiliza vizuri, tunaomba angalau itusaidiepo, itutie hata msaada wowote ule, kwa sababu tumepata kipigo na ndio ilikuwa tegemezi letu kwa ajili ya kusomesha wanafunzi. Ndio mesha yetu tulionayo. Tunaomba msaada jamani, serikali tusikilize, sio sisi tunalia, tunaomba msaada. Kwanza nawapa pole sana hao wachezaji wenzangu. Ni hasara kubwa ambayo mimi nimeishuhudia kwa macho. Kwa umri wangu si tukio la kwanza, lakini kwa wingi wa mifugo iliyokufa ni tukio la kwanza. Kwa sababu takriban ya ng'ombe 25 nimeziona kwa macho yangu. Yupo mmoja naye amejeruhiwa, bado hajainuka. Bado yuko hai lakini nimemuona kwa macho yangu. Tunaona kondoo wengi. Kwa hiyo nazidi kuwapa pole. Rai yangu, Radi inaua kama tulivyoshuhudia leo. Kwa hiyo inapokuwa limetokea jambo kama hili, hasa wakati wa mvua, tahadhari kubwa kwa hasa wanaochunga. Mvua inapokuwa imenyesha, wawe mbali kidogo na ng'ombe.